kuwa ninauma. Madaktari waliambia Liza utapona. Nilikwenda huko na kule mimi yeye, ili nipate uponyaji wa maisha yangu. Nikaenda kwa waganga, pesa zangu nikamaliza, uponyaji sikupata mimi yeye. Bwana Yesu akaniita, Eliza njoo kwangu. Nikaenda kwa Bwana Yesu, akanitakasa, akaniosha dhambi, akaniweka huru, akaniponya magonjwa, akaondoa shida, akaondoa mikosi kwangu. Imebaki kwangu historia. Nilisoma vizuri habari zake Ezekia. Ezekia aliletewa ujumbe. Ujumbe unasema Ezekia utakufa, utapona. Wewe Ezekia, Ezekia alijua ndiyo mwisho, lakini akakumbuka jambo moja, yupo Mungu. Ezekia akaomba, Ezekia akalia, Ezekia akamwambia Mungu, naomba kumbuka yale mema yote niliyoyatenda. Mungu Baba, sio mwanadamu. Ezekia akaponywa, Ezekia akaponywa, akaongezewa tena miaka 15.